Bwana Kibu, na upande wa pili, na upande wa pili wameanza kumposti, kuna watu wameanza kumposti. Of course nimeona yao wameanza kutupia yao, nakwambia Kibu bonge moja la mchezaji ndio leo wanajua kwa bonge moja la mchezaji. Kwa hiyo Kibu hataki kusaini mkataba. Simba watakiwa muache, uwezi kumlazimu kumbembeleza mchezaji. Ni mchezaji muhimu ambaye wao wanataka kuendelea kumkeep ndani ya klabu. Katika between Kibu na Simba, kitu muhimu ni taasisi ya Simba kabla ya Kibu. Sawa, lakini kama mchezaji ni potential, mnafanya nini? Sasa ni hivi, tena uzuri wewe ni binti, tunaweza tukakutolea mfano. Sawa. Anakuja mtu anakuchumbia. Sawa. Ameleta posa. Wewe ukubaliane na ile posa. Huyu mtu si inabidi aende akaangalie akatafute sehemu nyingine. Inategemea na anahitaji kwa kiasi gani. Anaweza akatumia njia nyingi pia. Oho. Hapo ndio pazuri. Hapo ndio pazuri zaidi. Njia nyingi zinatumika unajua. Hapo ndio pazuri. Umeletewa mpaka ile blank check. Umekuletea blank check. Yaani katika hali ya kawaida andika mwenyewe twende hivi. Tuliangalie ile jambo hivi. Sawa. Toka Kibu amekuja Simba kutoka Mbeya City. Yes. Performance yake bora kabisa ilikuwa ni ya msimu mmoja, msimu wa kwanza, ambao alikuwa na goli 8 na assist 4. Alihusika na goli 12. Sawa. Lakini katika huo msimu, mind you, Simba haikufikia malengo yake. Sivyo? Haikufikia malengo yake kwenye kubeba vikombe, ligi kuu na FA, na ikaishia robo finali wakati walikuwa wanajiwekea malengo ya kufika nusu finali. Msimu uliofuata baada ya hapo ambao ni msimu wa pili, the same thing. Sawa. Na msimu wa tatu, sio? Msimu wa tatu ndio huu ambao Kibu ameregister goli moja ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Sawa. Alafu hataki kusaini form. Simba katika hali ya kawaida with performance ya namna hiyo. Simba walitakiwa, yani Kibu yeye ndio awe anaenda kuiomba Simba kwamba jamani, naomba mniamini kwa sababu naweza kuwaonyesha kitu bora kuliko hichi. Not the other way around. Sawa. Hivyo namuelewa. Lakini mimi namuelewa. Bado klabu imemvalue kwa sababu inaamini kwamba ana potential ya kuipambania timu. Na yes. Na by the way, Kibu ni mchezaji ambaye he doesn't cheat you on effort. Unajua kuna wachezaji ana kipaji lakini he's a team player. He cheats you on effort. Yaani unajua kabisa ana kipaji mpaka anakukera kwamba bwana huyu mtu angejituma kidogo tu, yani kidogo tu. Hashikiki. Yes. Sawa. Klabu imempa valuation ambacho ndio hiki. Maestro anakuambia blank check. Sasa mchezaji miezi kumi na namba zake bado hazikushawishi. Yes. There's no way klabu, yani kama kiongozi ningekuwa mimi, there's no way tunahangaika miezi kumi kumconvince mtu ambaye kesha kuonyesha kwamba hataki kuichezea klabu. Na mimi kama unakumbuka, I've been consistent on this. Hata wakati wa fei nilikuwa nasema hivyo hivyo kwamba mimi ningekuwa kiongozi wa Yanga, yaani kusingekuwa hata na vikao vingi kwamba bwana wewe unataka kucheza, basi hamna shida, tunapeana mkono, maisha yanaendelea, kwa sababu klabu ni kubwa kuliko mchezaji mmoja. Hilo ni moja, lakini pili, it's quite possible kwamba tuko kwenye era ambayo Tanzania hakuna vipaji kiasi hicho. Labda ndio kitu ambacho inafanya mpaka klabu inaweza ikavunja dignity yake kwa sababu ya mchezaji mmoja. Fair enough, understand, lakini bado tunarudi pale pale kwamba leo hii kuna wachezaji wengi ambao wanamzidi uwezo Kibu, wako kwenye timu nyingine, wanatamani kupata the same opportunity aliyopata Kibu ili wajiprove, either waende nje ya nchi ama maisha yao ya soka yaishie hapa. Yeye Kibu kaipata hiyo nafasi, fair enough. Simba wachane nayo, amruhusu waondoke. They will be better players kuliko Kibu. Ibrahim, tunalifungaje hili? La. I say ni kwanza ni nitajisikia vibaya sana kusikia wale wanachama wa Simba watakaosema kwamba mchezaji mpaka afika muda huu hajapewa mkataba. Alibosalia na miezi hiyo 10-11, nadhani Simba ndio ilianza mazungumzo naye. Baada ya pale kilichofuata ni kumpa nafasi, akasema kwanza ngoja nje na meneja wangu. Akaruhusiwa, sawa. Kutoka meneja na wakala ule kazi. Kwanza alianza mwanasheria. Mwanasheria akaja akaambia meneja akaja. Sasa anataka kaka. Kaka hawezi kutoka nyumbani Kigoma, wapi, si huko leo. Huyo kaka ndio muhimu kwenye kariera yako, angekuwa anakaa hapa hapa Dar akijika anapatikana. Kikatokea nini? Kaokiwa mpaka ile blank check andika hapa. Na nadhani huyu kapewa pia offer ya 12 millions inasemekana other side, lakini ya mwaka ya mshahara Simba kampa 15. Sasa baada ya pale bado mchezaji anaonekana kama hayuko interested. Lakini Jeff,
alikuwa anazungumzia kuhusiana na namba za mchezaji. He is a team player. A team player you can unaweza kumpata popote. Swala kujituma tu. Swala kujituma e popote kwa sababu kwa mfano labda lesson mchezaji kama Zabona si Mayombia. Mfano. Let's say striker yule wa Tanzania Prisons aliyofunga Simba mara mbili goli mbili mechi zote mbili nani barua au sio barua au cha Samba striker wa Tanzania Prisons Mangula yeye determination aliyokuwa si ndio sio wako nchi wachezaji wa namna hii wote wako nchi you can get those players tena huyu anafunga pia sana wengine you can get those players ambao unaweza kuta sio he's attacking player so Jeff anasema sahihi. Au umewatolea wachezaji wa nje. I'm sure pale nani Ihefu pale au Singida. Maruf Shakei hachukui milioni 12 au 15. Ndio sema. Sasa ni better player kuliko Vipi. Vipi? So kama tatizo ni mimi. Vipi angekutwa na nani? Angemkuta Pep Guardiola. Unamkumbuka wakati kote nani Cole Palmer? Haya, Ferguson na Paul Pogba. Remember Paul Pogba. Na Ferguson kwa Pogba kauli yake ilikuwa moja kwamba wewe huja prove kiasi cha kudemand hiki unachotaka kwa Carlos Tevez na nani mchezaji kama Carlos Tevez na nani na Sir Alex Ferguson what happened mechi hizo baki zote wewe utapsaini mkataba okay fine anakutoa kwenye mipango ya timu manake kwenye mazingira hivi haya ni matatizo ni matatizo ambayo yapo kwenye vilabu vyetu lakini club is big then how wachezaji hili ni tatizo la administration yani msimamo wa uongozi wa Simba katika hili unatakiwa kuwa kwamba wewe sisi tumekupa mpaka blank check umekataa fine na inabaki kutokana na situation ambayo Simba wako nayo pengine bado inazidi kuwachanganya. Yaani unajua wakati mgumu ambao wanaopitia sili hata kwenye kutoa maamuzi pia inakuwa ni changamoto. Wakiamini kwamba of course ni viongozi. Yes, wakiamini kwamba pengine tukimtoa huyu itatupa pia muda kidogo kupata mafanikio. So mimi naomba nusu kwa sekunde chache sana. Katika moja ya maeneo ambayo mimi sio shabiki wa Yanga lakini Yanga huwa ananifurahisha sana. Kwenye kumaanisha ambavyo wanajua ku preserve dignity ya na heshima ya klabu yao. Yes. Na ndio maana leo hii yani Kubangala yuko Yanga, Juma Shabani yuko Yanga, Saidon Tibazonki za yuko Yanga. Tunataka tukarudi hata miaka hiyo ya nyuma ambako kulikuwa na wachezaji supremely talented kuliko hao tunawataja. When it comes to swala kwamba heshima ya Yanga inataka kupakwa matope hivi, always Yanga kwa kauli moja kwa bwana tunakushukuru. Nenda katafute maisha kwa even this player na ubora wako wote unaona player kama hili ni jambo ambalo Simba lazima wajifunze kwa Yanga unaona player kama Chama yes player unamwona mfano nikupe mfano mwingine a player like Chama do you think can he playing for Young Africans mimi do you think so inabidi abadilike kwanza do you think so siamini yes si umeelewa to me I can't see he can play kama narudia tena kama Young Africans itamsajili Chama is going to be kwa ajili ya siasa za mpira nje of course siasa hizo pia tumeziona yes but kwenye issue kusema ndani hiyo pa kwa wachezaji walioko Young Africans the way Young Africans wanavyocheza performance ya wachezaji wao the way wanachokifanya ukifika pale ile damu unajua ya uyanga inakuingia unakuwa sijui ndani ukiingia ndani ya uwanja unakuwaje I don't believe it.